lakini vile tunaendelea kutafutia vijana wetu nafasi kazi, lazima tuimize ya kwamba ukosefu wa kazi sio leseni ya vijana wetu kuingia katika uhalifu. Kwa hivyo hapa Busia tumekuwa na mashida ya magenge ambao sana sana wanatumiwa na wanasiasa wakati wa siasa, na wakati hii kwa sababu siasa imeisha, au vijana wameanza kuumiza wananchi, kupora mali ya watu, kuua watu na kusumbua wananchi. Wahalifu, mtu ambaye anafanya uhalifu afanyi uhalifu kwa sababu ya shida, sababu watu wengi wako na shida, lakini suluhisho ya shida ni kujaribu kushirikiana na viongozi wenu ili hiyo shida ya ukosefu ya kazi imalizike. Suluhisho sio kuingia katika madawa na kuingia katika uhalifu. We will be very firm with criminals who are terrorizing residents of this Busia County and other parts of the country. There have been cases of reported armed groups who are unleashing terror, causing violence, and attacking people who are going about their businesses. This government has zero tolerance on crime.